Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi gani ya kuweza kutumia software ya Camtasia, na pale tulipoishia katika video iliyopita ndio ambapo tutaanzia katika video hii. Katika video iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusu kipengele cha library na tukaona namna gani ambavyo kinafanya kazi ndani ya Camtasia. So leo katika video hii tutakwenda kipengele kinachofuata ambacho ni cha favorites. Favorites hichi ukiweka tu kasa yako hapo unaletewa kipengele hichi kinafanya kazi gani haswa. So hapa inasema save useful video enhancement in one location, okay, for quick access. Kwa hiyo hapo utakwenda kuhifadhi zile enhancement zako ambazo utakuwa ukizitumia katika project zako katika sehemu moja. Kama ilivyo jina lake favorites, maana yake unaenda kuweka vile vitu vyako ambavyo unavipenda kuwa unavitumia katika kuedit hizo video zako hapa katika favorite. Na hata ukiingia muda wote ukiklik hapo utavikuta hapa. Mimi kwa sasa hamna hata enhancement moja ambayo nimeiweka hapa katika favorites. Na tukiongelea enhancement tunaongelea vile vitu ambavyo vinakwenda kuleta ubora katika project zako, katika video ambazo unaziedit, mfano transitions. Kama ulishawahi kufanya masuala mazima ya editing utakuwa unafahamu transitions inafanya kazi gani. Ni kipengele cha mbele, kwa hiyo tutakuja kukizungumzia, lakini una uwezo wa kuweka favorites baadhi ya transition ambazo unazipendelea kuzitumia katika video zako. Vile vile masuala ya behavior, text, hizo una uwezo wa kuweka favorites baadhi ya behavior za text ambazo unapendelea kuzitumia katika project zako ambazo unatengeneza mara kwa mara, animations, cursor effects, voice narration. Hizi ndio enhancement ambazo zimeongelewa katika sehemu hii ya favorites. Sasa vipi unaweza kuweka hiyo enhancement yako ukaisave katika favorite folder hili? Una uwezo kufanya hivyo. Mfano, acha nichukue mimi media hii hapa niweze kukuonyesha. Niiweke hapa katika timeline yangu, nichukue na hii niiweke hapa, ni picha mbili hizi. So nitaziresize kuziweka zionekane vizuri, na nitakuja hapa katika canvas yangu nitairesize hii picha iweze kufit katika project yangu kama unavyoona. Na hakikisha unaporesize kama hivi, hapa ipo selected hii arrow, umeona, isiyo ikawa selected crop ukaona crop baada ya kuweza kuresize. So mimi nimeweza kuresize kama hivi, nitaiweka vizuri iweze kuonekana vizuri katika canvas yangu. Nitasogeza hii handler yangu katika picha nyingine, hii nayo nitaifanya iweze kufit katika hii project yangu katika canvas yangu. So nitaiweka kama hivi, itaonekana kama hivi. Nadhani hapa iko fresh na inaonekana vizuri katika project yangu. Then baada ya hapo una uwezo sasa wa kuplay hii video, okay? So hii video tulivyoplay kama unavyoona ilivyotoka kutoka picha moja kwenda nyingine, haikuleta picha nzuri kutoka katika picha moja kwenda nyingine. Sasa ili kuleta ubora katika hii video yetu, basi tuna uwezo wa kutumia transition hapa. Tukachagua transition moja hapo ambayo itafanya kazi vizuri katika kumove kutoka katika hii picha moja kwenda nyingine. Mfano tukachukua hii ya fade then tukaiweka hapa. So now nikiclick kuweza kuplay, umeona the way ilivyo move kutoka picha moja kwenda nyingine, tumeweza kuboresha. Sasa hii transition ambayo tumeitumia hapa una uwezo wa kuiweka favorites, kwa sababu pengine umeipenda the way ambavyo inaleta effect katika hiyo video yako. Una uwezo wa kuisave kwa kuhifadhi katika hii sehemu ambayo unakuwa unaziweka zile enhancement zako zote ambazo unapendelea kuzitumia. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unakuja tu just kwenye ile enhancement yako, kuna alama ya nyota huku juu, una click hapo katika hiyo alama ya nyota, inakuwa tayari umeshaiweka katika favorites. Na ukija katika folder la favorites sasa hivi unaikuta hii hapa ipo ile transition ambayo umeitumia na umependa the way ambavyo effect yake inaoleta katika hiyo video yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii folder favorites kuweza kuhifadhi zile enhancement, vile vitu ambavyo vinakwenda kuboresha video yako na hiyo project yako ambavyo unapendelea kuvitumia sana. Vinakusaidia wewe kutengeneza kitu ambacho kiko na ubora zaidi. Una uwezo wa kuzihifadhi, kwa hiyo itakurahisishia wewe
badala ya kuja katika transition na kupata tabu kuweza kutafuta transition ambayo unahitaji kuitumia, una uwezo tu wa kuja katika favorites yako hapa, ukawa na uwezo wa kuiona. Pengine katika annotation, katika issue za text ama katika issue za shapes, una uwezo pia, unaona kila unapoweka kasa yako kuna alama ya nyota huko juu, ikimaanisha una uwezo wa kuclick ukaweza kuweka favorites, ikawekwa katika ile folder la favorites na ikahifadhiwa huko. Kwa mfano shape hii pengine unapendelea the way ambavyo inatumika na unaitumia sana katika project zako, una uwezo wa kuiweka katika favorites na ikakurahisishia wewe kuweza kuitumia just kwa kuja tu katika folder la favorites ukaweza kuiona hii hapa. Na hata ikiwa umefavorite vitu vingi katika Camtasia, kama unavyofahamu kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvitumia kuweza kutengenezea video zako. Sasa kama utaweka favorite vitu vingi, basi kuna sehemu hii ya type hapo, ukiklik unaletewa hivyo vitu ambavyo umeviorganize katika ile folder la favorites. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndio kwanza tupo na annotation na transition. Transition ni hii ambayo tumeipenda sisi na tuka click favorite ili ihifadhiwe huku na kuturahisishia sisi katika kufanya kazi zetu ndani ya software ya Camtasia. Nadhani hichi kipengele cha favorites hakina mambo mingi, na kila tutakapozidi kwenda huko chini katika hizo enhancement ambazo tuna uwezo wa kuziweka favorite na zikawa zimehifadhiwa katika ile folder la favorites, basi tutaona zaidi kuhusu kipengele hichi. Kwa sasa katika video hii wacha tuishi hapa leo. Nadhani umeweza kupata idea hii folder ya favorites inafanya kazi gani haswa. So tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kuingia katika annotations. Kama unavyoona kuna vitu vingi hapa katika annotation, kuna shapes, kuna text mbalimbali. Tutakuja kuona the way ambavyo vinatumika, tutakuja kuona. So ukiachilia issue hiyo ya annotation, then tutakuja kufuata transition. So usikose video ambazo zitafuata. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video ijayo.